Onde jodigari te mwaka jumwe akenya ba chumiria kwithura mutongeria wa ndiguru igitarite kuraja ni kuonekene igite nerere atongeria bambete kuibanga banga na nyingi uri okuonekana mwankira na ndi teithurano ake nuo kuonekania iteka nuo kuruwa na we kana nuo uchinano na we tonge ni William Samoei Ruto ura ni munini wa mutongeria wa ndiguru igitenere atongeria kuma byanyene mwanya mwanya bakithagathaga nyingi nondu bakithurano giki bonde ma gwikaranite akamucindani uria bari na we numwe nwe tonge ni William Samoei Ruto aria nyingira ira Odinga akiumira ntere ni mwanya mwanya akiariria utonge ukiwa kwigika akigweta no William Ruto Musari Mudavadi akiumira kinyawe ati nonge wa kugweta ni William Ruto Kalonzo Musyoka na bangi baba ingi bonde ma kure egitene riri nteke thurano kia 2022 giotagwa muno intsindano iria nyingi baingi betaga bariuga nini ngicinana na William Samoei Ruto kia tongere baba bonde ma bakionekana ukichukua chupa ya maji na useme bottoms up na uweke chupa namna hii sio ni kusema maliza kabisa. If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mutu anameza kila kitu. Na mwananchi atapata nini? And how are you going to finance this economy? Ya kusema bottoms up. Kwa sababu ushuru pia umegonga wananchi. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mpangilio ya kuhakikisha kwamba pesa kwa sababu pia mama hataki kusukumwa sana na ushuru. Sisi tukisema bottom up hatusemi kwa sababu ya siasa. Tunasema kwa sababu ndio ukweli tunaamini ya kwamba vile ya kupeleka Kenya mbele ni kushughulika na wale walio chini. Wale hawana kazi lazima tupate mbinu na namna wapate kazi. Wale hawana biashara lazima tupate mbinu na namna wafanye biashara. Kama ni wakulima ni vipi tunaweza kuwasaidia waongeze mapato. Mapato ya pareto, mapato ya chai, mapato ya maziwa, hayo mengine yote ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale walio chini tunawainua ndio tuweze kutembea katika taifa ambayo haina watu wamewachwa nyuma. Sasa ndio hii fisi ambayo mnaona amekuja amejivisha nguo ya kondoo. Anasema mimi nataka kufanya harambe kwa grupu ya kina mama. Kina mama wako pale wamekuja, wamebeba pesa na gunia. Nataka kufanya harambe kwa grupu ya vijana. Vijana wameweka pande ile wamekaa namna hiyo. Amekuja na mibunde ya pesa huko. Anataka kwa kanisa. Kwa kanisa amekuja. Fungua na amekuja na ile magunia ya pesa mengine naye ndani ya kanisa. Kanisa wanakuja nini? Jamaa sana sema huyu jamaa ni mkarimu sana. Jamaa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ana heshima kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa kabisa yeye anasaidia makanisa, anasaidia wakina mama, anasaidia vijana. Lakini ile pesa anakuja naye ni ile pesa yenu ambayo yeye ameiba. Tunataka yule mtu pale mashinani badala ya kuja kuhangaisha wewe awe na pesa ya kufanya biashara. Na yule hana kazi awe na kazi ya kufanya. Na yule mkulima awe ameongeza mazao yake. Badala ya kilo 10 ya maziwa awe na kule kilo 20. Badala ya kahawa kuwa kilo 5 awe na kilo 10. The conversation should not be about changing the constitution to share power and to create positions. The conversation should be about how to create policy, how to have programs of empowerment that creates enterprise, creates jobs, and puts money in people's pockets. National problems. Why are these things not talked about in Kenya politics? Because many of the people want to offer you leadership have no capacity to deal with those issues. Therefore, they want to shift the conversation to areas where they're more comfortable. Nasikia, kama ni magumu, you can give them blanket expressions. Naweza kuita bottom-up economics. Wanakuuliza unamaanisha nini? No, that's not telling us about the problems of Kenya. Raila nimemsaidia mara miaka 10.
miaka kumi. Hey. Ebu fikiria bwana. Miaka 10 political years. Ah, jameni. Na mimi sitaki atikusema alipe deni. Hakuna madeni ya siasa. Kuruki ya buhu kia makira nyingina kio kio neka ni iteki mugwati tambaru ya kitenere kio kira kigweto wa huda kana UDA niki kwa neka ni ya ikiumbite kurungama nyingi kiri ndoa iria iramatite mono mono katika teka pia ma na bakiru na kiemba election ziri rakoze rinchere mwanya mwanya kio ria kira kinene kira kio teke kia kitenere ni ati kulingana na bobu kuona re nukuona tiyaki ya makiri ke UDA iko miria nyingi karu kakange nta uju mwanka 2022 ndira nyingi ya kethiru wa kiromba kitike mutongiri wa ndikuru nguru kia bule 2022 yeteke kari nuku wana teka nikithura nukia 2022 baingi po tegera NASA ni historia haturudi uko tena tumemaliza mheshimiwa Goi ameeleza kinaganaga vizuizi na shida tulikuwa tukiona tukiwa katika NASA. Na sasa ni lazima tuangalie mbele. Nimesikia watu wa NASA ati kazi yao kubwa ni kujaribu kushindana na mimi. Yani hawana plan, hawana agenda, hawana mpango.